corruption tunaambia inaanza mimi na wewe. Lakini Mr. Speaker, nimeshangaa kuna Weston Hotel ambayo niko na madirector watatu. Mmoja ni president, mwingine ni first lady, mwingine ni first daughter. Anafanya business ama anafanya contract. Anapea tender county government ya Machakos. Mr. Speaker, katika county ya katika hotel ambazo zinapewa tenders mingi sana hapa ni Weston Hotel. Na hii ya Weston Hotel iko katika shaba ya wizi. Mr. Speaker, the same governor wa Machakos ameza kuchukua 673 million anapeleka huko UK. Sasa mimi nashangaa mtu ambaye ni Assembly of National Unity, mtu ambaye anafaa kutuongoza na mfano kupiga corruption. Mimi nashangaa sana pia Mr. Speaker, hii barabara yetu kuanzia pale Donum kwenda town imejaa maaskari ambao wanachukua hongo. Kufika pale Makandara napata billboard. Makandara railways napata billboard ati imechorwa Ruto, ati fichua ufisadi. Sasa mimi nashangaa Mr. Speaker, the same Ruto anafanya contracts ama anafanya tenders na county government, na tunajua bill ambayo iko katika Senate inaitwa public your interest bill ya 2024 ambayo inasema kama wewe ni kama uko ndani ya serikali usifanye biashara na serikali. Juzi pia Mr. Speaker, katika mambo ya corruption, hoteli ambayo inaitwa Tree Top iko pale Nyeri ilitumika mara mwisho 2019, ati naona imekuwa refurbished na imepoa kijana Legathe Gachagua. Mr. Speaker, the same kijana pia yeye anachukua tenders katika hii serikali kuu. Sasa Mr. Speaker, nataka kusema hivi, it is high time juu sisi hakuna vile tunaweza fanya as per now, hakuna vile tunaweza fanya. Na ni jambo inauma zaidi, atinaenda pale anapata provision of catering services ambayo ni open kwa youth, kwa people with PWDs open inapatiwa inaongezewa Ruto. Sasa hata mimi nashindwa, William Ruto anaanza katika tax, ametunyanyasa kama wa Kenya, anataka kujiwekea pesa yote. Sasa yeye anataka atai kura lini? Na the same mzee every weekend ako katika juu ya magari. William Ruto, shame on you. Oh, shame on you, Mr. William Ruto. Good boy. Hauwezi kuwa unajiwekea pesa yote. Unajiwekea pesa yote utai kura lini? Wa Kenya tunahangaika. Hizo tenda zingine, hizo za PWD unachukua. I wish hata zikukure zenyewe. So nikimalizia Mr. Speaker, nataka sisi wenyewe. Ukipanda hapa gari, ukimulika askari yoyote kwa kati hii Jogoo Road. Hii Jogoo Road wanajifanyanga hawajui. Imejaa mapolisi ambao wanachukua hongo tukiona. Najua hatuwezi tafuta na matenda sama hizi corruption za juu. Tutaanzia na maaskari. Askari mumeongezewa pesa. Hii corruption nyingine ta mtu wa boda. Askari akikuitisha 50. Askari akikuitisha 50, anguka naye. Asante sana Mr. Speaker. Anguka na nani?